sana mheshimiwa daktari Bonny Khalwale. Ford Kenya, Ford Kenya, Ford Kenya. Likuyana wameshaongea tafadhali, wacha tuwaje. Pita na wewe namna hivi paka tufike. Haya. Wale walikuwa wanafanya kazi za mistake katika ofisi yangu, tunahitaji utupatie mtu akitoka katika ile stronghold ya Jubilee akitaka tiketi ya NASA tunampatia hata bila kumuuliza kama amesoma, kwa sababu mwenyewe atakuja kujitetea huko mbele. I therefore want to make it clear to the media today kwamba Secretary General wa Wiper aende polepole, asiwe na hasira. Chama cha Wiper, we have mapped out the country and in every area we'll agree where to fill and where not to fill, where to fill jointly and where to give direct tickets.